Yeah, ebwana ni yule bingwa kuuza viwanja na nyumba classic ndani ya jiji lako la Dodoma. Yani Mr. Ma Promotion na kuletea promotion kabambe kabisa, promotion ya nyumba ya bei rahisi kuliko zote zilizowahi kutokea. Ebwana, hii nyumba ya pili kutoka kwenye barabara ya lami. Hapa naizungumzia Ihumwa. Yani shule ya Elisha Dai, nyumba ambayo ipo nyuma ya shule ya Elisha Dai, nyumba hii hapa. Nyumba aina yake ni contemporary, yani ramani ya kisasa kabisa, zile ramani za kisasa kabisa. Nyumba imejengwa kuzingatia vigezo bora vya ujenzi wa kisasa. Nyumba hii ina vyumba viwili vyote vikiwa ni master. Pia nyumba hii ina sebule na pia ina jiko. Yani finishing iliyobaki katika hii nyumba ni finishing ya kuweka tiles tu katika vyumba. Yani na maanisha vyumbani bado tiles tu za chini, ili mpendo wetu mteja uweze kuingia. Lakini pia wiring za umeme kama unavyoweza kuona zimeisha, na hiyo ndio muonekano wake wa nje ya nyumba, bila kusahau kwamba uwanja wake ni mkubwa wenye square mita 676. Mimi naweza kuuzia nyumba hii kwa shilingi milioni 35 tu za Kitanzania, nikukabidhi nyumba hii, bila kusahau kwamba ni nyumba ya pili kwenye barabara ya lami, bila kusahau kwamba ni vyumba viwili vikiwa vyote ni master, bila kusahau kwamba document yake hapa ni hati, na bila kusahau kwamba tunauza bei rahisi kabisa, sawa na bure. Karibu kwa bingwa kuuza viwanja na nyumba classic ndani ya jiji lako la Dodoma, nami nitakupatia nyumba hii. Aye.